أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم إنا نسألك يا رب البرايا، يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، اللهم قنا واصرف عنا الأذى. اللهم إنا نشتكي جميع أعدائنا. اللهم يا منزل الكتاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، يا شديد العقاب، اللهم اهزم أعداءنا، اللهم اقتلهم بددا، اقتلهم بددا، يا ربنا لا تبقي على وجه الأرض ساحر أو ساحرة، آحر أو ساحرة يا ربنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ونما وتكفو وبابا ما شبابي وجما زنغو ونيكا مبالرزيني مزيمو سبحانه وتعالى أمهنسيني موني ما تلفزيو زانيو ليوم فموتسانو ريريجيا كواعدا موني ما هزيزاتو بعد ياسمني مبيلي أتاتارو karashinda rafanya darsa anzia za ndirekte ama lume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arjani lirike mengoni mwa watu kwamba zinika bado wasifanyao watozipari amana hun duniani na nasukwa kiyama. Mwenyezi Mungu ajalie zinika mba direnda umbiu rizihashirishe zikilwa zifai umma wananya raha harumasku za baraka mana wantu wala wa haruma taswa waangia haruma ashura wanratu ngiya tena harumaze ayamu libeudu ikamba mafundu wengi haruma ze darasa zao wasuzoni safaida ikamba dezilio. Na mundu kusu handanini mbushireni mahamwema madama wantu waho mahamdhia zuzivani na wasikarashinda raunana rangu wantu waho mahamdhia ringi haruma mahawangina wakisilam rimea ujala jalalu mahaikamba duavira ukome na kila mbovu ikamba derakanazo au na kila maisha madilifu ikamba derayanshi. Nana Mwenyezi Mungu ajailie amba kila tungui kwamba leo dira kosa mola tu Mwenyezi Mungu haruma mahayavira Mwenyezi Mungu aritahulie zangina soka na ukhairi ya jailie walaika madu walio haruma nyimani Mwenyezi Mungu wawe suluhu walaika maleo walio haruma tabu Mwenyezi Mungu astowe walio moni mazilabtali ile razini Mwenyezi Mungu wawe unono nana wana tu ikamba walio haruma eze prison Mwenyezi Mungu asiwadale na walawe waregewa na wasulihivu Mwenyezi Mungu ajalie waregea mwenzee wasifanye zile ikamba de zawati ya Mwenyezi Mungu avukishe imaore na uzito wa delinquency uzito wa taabu na tabia nzito ikamba de zidio Mwenyezi Mungu ahifadhi siwaini nana kila mtu ikamba de vingiao maore khairi Mwenyezi Mungu nambarikie khairi nana kila mtu ikamba de vingiao maore shari mulatu Mwenyezi Mungu mregeze sharisho na wae beshi tisibu de imaore wala sisibu wala ikamba leodu watovenzia ukhairi imaore risime ya Mwenyezi Mungu mara yangina walaika badu wajihensi moni mwaimiraba moni mwaimalago moni mwaimajirani amba hazia udu urendana iwanyao mulatu Mwenyezi Mungu waudu ulonama so waunao waudu waunao zuika badi wafanyao mulatu Mwenyezi Mungu regeza valizizao wazitike na mnaika badu wazubota wazifunga ama zituoni walaika mbaleo duwa kusudiwazo wenza baraka ni sandi samaha umvia unu na darasa ikambaleo rijer na suhilane na nasuha yangu ya handa wajamaza itobaki moni mazunrolo ikamba itorenga takriban dakika 20-25 baada bavo rijeri ngie mwenvavu harumando lozo haruma ajali nzito ikamba ya kelinsiza zenrolo leo enotama ya vinga wantu wengi ya watia haruma utumba ya vinga wantu wengi leo ya watia haruma blokaj mema hata ya maesha baadhi ya wantu leo wajuzi sawu masu alamia na kavu wana zimayeza wenshifete wana uhayatu walazimu waenshi na uhayatu wao wana tu haruma mihono yao derienu makshopa iyo dorutu idungao ama na mundu khusuri ngie rabuzi haruma ila namna lazimu rusuya ni mwoni mazenrolo wajamaza zangu nsaha naambie umma wa Kiislamu wananya ikamba leo di mwabaki monao amba erezo sosio leo irende hadi mahakama ya maislamu
watu wengi leo wasijitua zunguo moni mwa rezo sosio. Ata mtu kavolo wa mahari haruman rolo yahe. Asenda haruman rezo sosio, yende ya lapize flani mana kamva mahari. Wadala, wasdala, amba nsuhulavi ya mwananyangu mtu mshi. Ikamba du wafikiri ambavala usenda wa denigre. Mtu baba ikamba di aka ahufungia jana, mwako nshifete, wakati mwako Juliana waskaraka, bele ovu wasio mwafikiano, mwono ambalazimu mtulane zunguo mwenzi. Ata leoru wasudarja imbaye kadimbole rezo sosio. Kaiti ya mwanamta, kaiti ya mtumbole, beu wanada mpia warende hasawa. Ruwasu ili daraja wajama zamba ata wamama, walona maha hamsi ni leo, walona maha arbai ni leo, kwa siria, upata live. Ima walimbale wajizini se morde mtu kasnaro, ima wapate live warongo wentongo ikamba wanazaza kwa subutu wazilagua, ima wende wabaki harumantara hanfu na uchamfi mwoni mware sosyo. Kavu mtu wazurongo wao, mana se modere, na mbulio wantu mana kila mtu ana uhuria, na amu, bele ori dala shitu moja. Ridala wajama zangu amba wasiri tofa, de video zinu stobaki. Wananya watukufu, kwelu na wananya tu wengi walio watu mbaleo. Beisho tili hizo, waweika mbade ulio harumanolo, ya lazimu ubaki ulihize mtu alio mtumba, au yafungiwa na mtu baba wahanda na wavili na wararu yote aibu. Mana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, arambi ya mwenimu ya Qur'ani, na mfungie na mfungiwa ata lewo, mtu aparede riski yae. Kabati nrolo mbovu. Haini nrolo inanje mazayo, inana mbovu zao. Beyo si tafsir. Amba nehika mtunu afungiwa, alishwa, aja fungiwa mara ya vili, alishwa, afungiwa mara ya raru, alishwa. Ila si tafsir amba mtu mama ule wae mwii, wae wapewu, no. Narukubaliana amba riski ikomo, asofanya jeshi. Wala yo si tafsir amba uleika amba di abaki mtumba, rasa kangia harumanrolo, ilazimu leori jeri mkalifishi amba vala mana kasfungiwa, mana mkini wae wapeu, mana mkini astungua, mana mkini, mana yode aktualite leo ilio. Olio wanadam, wauhimidia Mungu waweika mbade ulio harumanrolo. Beume leedua tena uleika amba rasa kasa harumanrolo, amba nehikeza muhensi mwonimu wa utumba ula de khairia he, hana baki tu. Bene hikasi de khairia he mkuya mbenolo, wasir baki leo, zili hizo zilio mwonimu wa resosyo, ehe, wawaku tofungiwa, leo marangavi ufungiwao, wawe nuhusu wawukada. Nisi usuya, na waminji usuya uwahanda. Ni usuya unuabaki, amba namlisha uleika amba di alio mtumba, rasa ya jisanto amba kastayari yangaru manolo, yavunguze duleri ikamba di azienshi mwoni mwanrolo ikamba di akanayo. Ile ti alama mba wawe wapeu. Ile alama mba ama fikirani. Mana wawe kusujua tinide ya mvinga tayambele hamtumba. Kusujua izo ikamba di asubise mwoni mwanrolo zahe. Na mtafadhali olio ya ukamba rijenti majuji. Rijuje personalite zatu. Rijuje wananyatu wantu baba. Rijuje wananyatu wantu washe. Pindika mba kari sujuwa izo hiki abade wako zienshi mwenye mwanrolo zao. Uslamu kausiriva banza. Walayo titafsir. Amba vala wae nuhusi. Vala wae tichitu. Mana kafungwa na mtu baba. Ehe mtu baba ulako mwangalia. Mtu baba ulako mvamarke. Mtu baba kaza. Wawe urongo amba kumangalia. Be mtu alalia unyumba waede aijuwao. Mtu alio mwenye mwamoro waede avuwao. Tafadhali mwananyangu. Wangalie zile hiki abade ulonazo. Olio amba ndo angalie zilona ile jiran. Wangina waharu mautumbuli wa leo ima desfami. Ima de uwanzani. Enhera nwika amba de wafungi wata leo. Afavanu kusumira. Bizile hale. Rangu de mahaile. Jeje vavo. Bal hata leo bandi ya wananya tuantuashe. Ngwasi kwa unahamu. Na huzuni. Mana atazifami za mwenye ngazingia umuonima mra hamorde uo. Na umwambia mbavala ukelenti zatini. Rangu de mahaila wamfungia kasmira. Vali ukelenti zatini. Rangu de mahaila. Izoro karuambia. Na kada. Na wami na jaleoni andise darsa ya mahamvia unu. Ni usio wananya. Rawanyu ikamba leodo mwarende hama juji wa Facebook. Rawanyu zifamika amba kamso na haya. Hongia mwonimu anrolo za wananyu.
atamwende mwa pistole imado wananyu atamwato imoni mwa nrolo rawanyu mfikiru ambavanu paramana ini robine ya maji mwananya umlihidza ufula ni mana haraha kamira rambia yuhu ikamba duwa para wahori jerarenge rambia vahani ikamba de mvwayo inya ujeri shinge mana mwana inti maji mtu ashingao wala insi robine mtu aibuliao wala insi shtu mtu aironroao beinu amri ya mola tumwezimu ikama de aivele hao waide ajua manati ni kaniva manati ni amva deula manati ni ava waili wanu manati ni ava wara ruwale manati ni ruwa hafilifu wa jamaza tinide ajiri lewo ataruwa sudio daraja ridalao amba vani haruma duniali ni bevwa mungu mungu de ahuva naam mungu de kaniva naam mealoru wa jamaza halwa misi nadhuruwa mana tavolo. Nije nujuse masu alamia na kapu mana tinkavolo. Halwa udu wanyisa uziriski. Halwa udu mtuiku wa madaulo domana. Wa utosongesa mba wanada muaparekada. Wananya wasuya wangu deunu. Naregeze mamoya tu hamwezi mku. Naregeze imani zatu. Narukubaliana mba wasu waruma wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ravelewa monimu wa dunialin. Rije rifanya ibada. Rimu abudie. Olio ya ukamba leo ni tunde zangu. Ni hafilihe na zangu. Ni rongowe zangu. Nende namna lazimu na zangu. Ni sangali ya deza wanyangu. Kwelu amtumba. Beku suju antongo ikamba de azienshi. Kweli lewo kasmira. Beti kato venza. Ato venza pare wana tani ya wana. Be mwezi mungu wa mwensi kalte ile. Mwezi mungu subhanahu wa ta'ala. Arambi ya rumi Qur'ani wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Karaumba mwanadam. Wala karaumba imazetuan majini. Pindika mba waji wa muabudi ya mwezi mgu. Wawe kwa nume waju jina Allah subhanahu wa ta'ala. Mwananya ukamu ni mwanrolo. Mweshi maha na maha. Mahariyo kwa idai. Lewo umani uja ushuku. Halu kusina vahanu wa udai mahari yao ni kaside Facebook. Halu wawe haruma ya kinia usikira mba mtu baba. Ahuona wadai madara umahari ya mtu iku waba kaufungia. Ato uwa konfiasa aja ufungie. Halu wanyu wananyatu wantuwashe msifikiri rei elma. Amba na mnaika bade mjikomporte umoni mwa rezosyo. Vwa mtu baba alona roho. Aonao za paramnya he. Ato jao yangia paranazangina. Neka uwatende wapindi kuti. Basu watu jao mwisono watu enda wadzi. Tafsiri ya vavo. Ngono laika mbade atenda ufungia kwa ria umdarau. Kwa jamba wa vila to jao. Mana jondo. Lokal handisa de wahandra. Mtu aparao inyingi de uwamwiso. Mana wahandra ule. Ula apara dozia he. Bele usikiri mjamaza mba leo manane kawa kikitoku. Au wa mustadrani. Au wa haruma Facebook. Au tijide havi. Usubutuo mwananya Islam, mwananyangu mtu mshe, ulona baba, ulona mama, uona ohaya, ulona mwananyaho mtu mshe, ulona mwananyaho mtu baba. Usubutu uje mwoni mwa resosyo, ufedhehi dago, ufedhehi zina, ufedhehi personality ya mtu. Usikira mba kweli vwa mtu baba mwenzaro hato hona wajivwe na wayo. Usikira mba vwa mtu baba atimuankili, nehikati gaula msiru, nekati gaula lawama maharsonoho, atotombe na wayo yafanyetini. Afa uono laika mbade wadza wanawaili na waye. Wanawarar na waye. Kwa ria uja Facebook vanu uja umteze shere. Mbanda tukubala jama haruma mraha murdi uo. Yode ima na watu wabole. Wakana kalima wakaula guamba ni hika mtu atuwa inguo. Wayo keti. Tafsiri wa mayatu wa babatu. Haibu zao pia kazako baki taratibu za uteza na shere. Msikira mba babatu kwa komana. Msikira mba wa mayatu kwa komana. Msikira mba baba tu wako naraha ntruvu mwoni mwandolo zao. Wako mana, wako shindana. Be wakana inirongolo wa usitara. Wako kubale mba nrolo sitara. Kwelu unude mtumshe. Kwelu unude mtume. Andrendenai. Be nisuhambi ya mjama zangu. Amba borana izini. Zikamba dezabaki wami na wae. Rahano ikwaba nizivi ngenda haruma bahani. Ikhatwari side wazurungu wao. Ikhatwari de imazetu ani. Watia uze komateri. Unahaki. Bravo masweri. Tutuaso tu ya rezon. Yode hali yao. Kada kada kada. Na vala ula ikama de ahutini yao zukumatero. Ula apira dana zaho. Beza he azikashi. Eza he azisitiri. Be madama wawe de mwezi mgwa ulani. Wawe de mwezi mgwa ahutowa mwenze. Wawe de mwezi mgwa hangamiza.
ukubali mana vantu mia na kavu wa suhudunga, wa suhangalia, wa sureme yako, ti bravo, tu va bien, tu as raison, allo, vas-y. Allo, rive episode 1, episode 2, 3. Avange na kojale oni usio wa nanyangu antuashi. Na rege ha mwezi mgu. Na rinyami sema na pavi mwoni mwa duniali ni mbali ijami sa ushuka. Rikana wananyatu mashababu. Ra wantu baba, ra wantu mama. Wantu wale uwa havi. Wende kiyama. Wananyangu wallahi. Video zini kastozi miha. Na wasiru tofa. Deni suhulavi ya video yao mwananyangu mtumshi. Wapindranai. Yanaza. Ulihidzao. Mana wao msubutu. Wajawahima uji. Tarusao na ujizinisa mwede mtu kanaroho. Wallahi siku ya kiyama. Lera utofao. Kila mtu ato klikeo video ile. Na wawu sireseve zengwe za moro kaburi. Nivala tosku kiyama itoko mao. Ata mpaka dosku ondo sendo harumashanza sha kiyama. Na wallahi kushindi wa supporte. Na regeha mwezi mgu. Rikubali amba kabasi mtu ikwamba di atukizua mori mtu mama. Mana tini mjidevalorize o. Mwaparona mtu arenga dabu endai vuta mwensi. Mwaparona mtu arenga dabu ya tiamrabani. Mwaparona mtu arenga dabu. Aifanyila publicity haruma plasi ikamba kaisi nyizuri. Dahabu yotu lwa mwini mwabati. Irengeleziwa. Na wami ni mwambia namba mtu mama. Hiya luatul maknuna. Mtu mama ini diama. Ini diama wananyangu wantuashe. Wanyu diama. Mana tini mbuzao kalima la diama. Mwende mwali renge mfanye kalima la shuma. Wanyu diama. Na mjive sheoshanyu. Wanyi diama na mjistehi. Iyo si detafsira amba utopara mtu baba huvenze. Mana kila siku sipasa live. Leonga wa shokola. Leonga wa ruju. Leonda urenge kechopu pia kaso diframu huitia. Atatai bawa natu leo wasili ya makuna mitana. Mana kwa spara kechopu. Leonda urenge sharbo shaka somako pia ushitunu mori mama mamule neksa vaha ngoto harumaze nti yosi tafsira mbavala o mzuri uzuru waho reta haruone haruma tuwabia nyuzuri zaho haruma roho njema yaho de uzuri tide isura leori sielewa piasi wallahi kavu mtu baba kasi jua amba haini mtu mshe wa ele oye mzuri mana haini kulweru utaho mshe waho ake atoshindake neka uta mshe waho ake wablu neka uta ake waveri waruj wanuari tuendra nunuwe ntangi hawe pentwiri uje umvahe mguto joke namna wanza hao pia watu babangu wa ele wao yoside namna mjoka uja muhafilishe mtie moro harumwe maumo ya ima shabab hata leo mmasuli daraja ya ujituwa zengu mana tinu watu wakreye TikTok wakreye Facebook kwa senra wazi mwoni mwarezo sosio iyo. Mana tini za ubakia wawe. Zanibakia wami. Zabaki wasika madera jara helelea ni amaini. Mana hangu nsulongo wa bayo niyama. Facebook uva niyama. Niyama wakati kama anga saru matongo za khairi. Watu wadungao. Vantu walio Faransa le Razini, walio Larinyo, walio Dubai, walio Yumo. Wadungao darasa. Iyo niyama. Ama le rade wiyo uwa upotef. Nadu wakati walio wanadamu. Wenda uwa aboni. Haini uku. Hata bandi ya wantu haruma 24 heures, wa ushinda wafanya live hata saba. Yani, ya mori kwa sinahazi, haruma maisha yao, kwa sina uhayat, ni hikasi de uo. Tulta an live, tulta subhanallah. Wa isilamu rtofa. Izo mtojua mzihamisi videozo, bena mjue, ambabi idhni Allahi ta'ala, izo kaso zibia. Addinu an nasweha. Dini inu nasweha wa jamaza. Vanrolo ya tovenza zikenyizuri. Vwa wanadamu ikamba wama amuroe zimoni wanrolo zao. Biwa rumiluwa nakama. Ima nakama ya mazetoni wanadamu. Ima nakama ya mazetoni harumazfami. Ima nakama ya mazetoni watojiwa warendenai. Na yode nukto wa mnofu, yode nukto wa bole ya mwoni madarisa yatu. Lewo vwa suale ikamba wami Ustad Musa nisijiuzisa. Hamana tindu. Zimanzara za nyingi. Zimajilisi za nyingi. Ziharusi za nyingi. Na mana tini utumba usiengezi ya badala uvunguza. Sualalinu wa jamazangu nisijuuzi sa. Mana tini lelo. Kila samdiri siki amba va manzara. Va mtu afungia. Ola afungiwa. Ola fanya manzara. Ola fanya harusi. Ola majlisi. Na hunu kila usiku usumba usi
Usumba usiengeza usiengeza. Halu wami deluna kosta yoshitwa nweke. Halu wananyangu mlio Facebooku rahaka msununga kamsiju samana tini yeza jirichini. Wajama za karsoju wara rengatongo pia razitia haruma negatif. Vawantu ikamba watobenza haruma ndolozao waenshifete. Ima leonga vobandhi waparao mazetonu wanadamu wajawangia mwini mandolozao. Jawangina ikamba waparao ze fami doangiao haruma ndolozila wazitambue. Ama na mundukhus hakosta ikamba denaifanya. Bandhi ya wantu wa manao mtu wa uzisawa mba mananya umlishimisha wa manatini. Wallahi Ustadh Musa tisijua manatini namlisha. Mwananya mmewao ndeza imanatini. Wallahi Ustadh Musa sijua mba mmewangu anlishi manatini. Na mwili sheringi haruma mlongo uo. Na wami nsaho mswamaha. Na hikavwa mtu ajisante vize mwini wa mlongo uo. E hadafi yangu sidi kwa manjeni mtie palpitasyon. E hadafi yangu doja ni porte soutien. Ni porte conseil. Ni porte namna ya usaidi ya mana pavi. Haruma ila mana ilmu shashimezi mwani vao. Wajamaza. Vawantu zuwa sulidara jaleo ata mwoni mahazizao. Wasandi sahaza tosku ya vili wailishi. Jelu Musa mana tini kusahawe na hazini tita hatu. Wajamaza ruwasu ili daraja. Ngoparo bandu ya wantu wapara ontani ya marike. Arenge shkua ya 15 miloro. Shkua ila kasuju amba aisyukiza au aiheza. Alhamdulillah robla la mina asparaz marke. Beze ngia vanu zisila wavanu. Na bandu ikambale wo. Nenge wa 15 dauna mshewahe wasfanya plan. Lazimu ruwahe, lazimu randise hazi, kada kada, bensu ulavi ya mwananya. Enu wakati kamba duwa wafikiana ba lazimu wawahe, lazimu wafanyi kada, ata marke tongi yao, ola amuade, baba afu, tijitini, tijitini ata marke zile zikomo, badavala darjela na mabasi proje tu ifu. Maisilamu, kosta iyo tifanya hanzi ambiji. Tifanya hamaumo ya pewi kamba ya tanga ya mwonimu wa sosiete ya tuleo. Wanada mwaivu zuroho, kafasi mtu wa saho mnyahe, kila mtu wa stukiwa mana mnyahe apara nakairi. Bandhi ya wanada mleo kwa stayari wa supporte wa unenjema za wanyao, be kila mtu wa unamananya alo na tongo nyizuri wa ya stukiwa na wizo. Ama vazilio pira dana wizo. Dei kwa mba leonga po bandhi za nrolo, na wamidu wa hana ikamba tisi laumu, le ramuikeo nrolozo za tambu ha, halafontu wa kentu alo laumu, ule wape uu, amtrahise mwana wenula, amtrahise jao, halafweka udungia ofon, wende wapara mba wantu wala uwaili kwa sujua manatini wa mana. Maislam, seharu tafrik, akhtaru seharim fil mushtama. Wa utwai wa mtambuo, relasyon, kise swala relasyon, irende hasembe ya zito mwoni mwa sosiete ya tuleo. Ye kalite ya utwai ya utambua. Irende hasembe ya zito. Nge ikatao. Sawa na mtu alona sembe alengao mbio akate mwoni mwa sosiete ya tu. Balu wananya wengi. Itojua ikiri wajisante mavize. Wambia Ustadh Musa denamna nyeshio, yode namna nrolo yangu lerako kutuha ya kaya, yode namna randisa, izoko lirika namna kada, atarlawana, kada, wallah, ngoparo mtule wo, wama nana mewahi, mewaha tahare geda goni kasona do mlungu. Wawafikiana, vosebo, burande geda goni, rjele wanatu, mana mfungwa tola kamoja, au valala wada goni tu, bekila sukwa skazapla. Semenija ou l'unsojao. Semenija ou l'unsojao. Rutsojo l'elana. Rutsojo nanar hadisi. Rie no marchopa. Maana tini. Maana. Vwa wangina ikamba wavutu wavele ha. Le dunia lilio lewo. Lirende ha dunia. Ikamba dan le dunia lambao. La hawla wala kuwata. Illa billahi almuradi. Kabati mwenza nguvu. Harmwe dunia inu. Nikati mungu. Na kabla ungea mwoni mwamunu funga mvele ho message. Harumanyu watu ikamba de mwajihensi. Juma udhulumu o wananyu. O wananyanyu. Haungia na ulawa. Mana fulani lelo apara nanrolo. Mana fulana na mwana proje. Mana fulana rengwa hazini. Mana fulana na mshahara. Mana fulana na kada. Tongo ila isi hutukiza umuo. Ujiparamba roho yao isikiti hamori mtu ikamba de atinwa tunwari nenda umbio. Nisuambi amba mwananya kumri mwezi mgu. Mwananya kumri mungu barutofa. Lera ikamba derenda okabulini
wajanda para za umambia mwezi mungu. Wasijejanda kazi wado msiba wahona wangina. Mana wamikamba lewo. Demu abudi yao, demu aminio, demu hensio kamba kamta hama shuhudi wananyanyu. Na mlinda mba mwezi mungu su kwa to msikani. Mwezi mungu arambia arume Qur'an. Wala tahsabanna. Mtihasibu wanu wanadam. Allaha ghafilan. Amba mungu wae ahafili haka suona. Amma yamalu zalimuna. Harumazi laikamba ima zalim. Wasizifanya wanyao. Msifikila mbabala mwezi mungu asimuria fulani. Vya jenti mwoni mwakartia inu. Ya jenti mwoni mwamraba unu. Amba haziahe. Do utambua. Do umenya. Do unakisi. Do ulapiza. Do urenda tishitu. Innama yuakhirhum. Allahu subhanahu wa ta'ala. Asimfanya mwana retari, asimlisha, amlehe mwanapavi, liyaumin au linda suku, tashkhasu fihi al-abasar suku iku amba matuhi ya solawa lera mwezi mungu asomsikao lera iyo, kavu namna upetea katoju wabu za hangina belera iyo mwezi mungu da somuni samba hey, vale suka karaku huona beri hulishia rone, eba utoregea nyuma eba utoelewa, eba utoenda tasuku uregeha mwezi mungu abange wa Islam. Harume dunia ya leo, wanada mwenyungu wa nshio haruma inu yambao sihari tafriki. Do mtore nruanai, wendo wafanyiluwa utuwa utambuliwe maisha yao. Utilo haruma blokash total. Umenyelewe nrulwe hao. Nazingi zifanyuwa umana tini. Ngazifanyuwa haumo wapewu. Ngazifanyuwa haroho mbovu. Ikama kazi tiza fami. Manata longo paro mtu baba moja, mama moja, ngusubutu alimbala, adu iwaho. Vetina uzama. Be asubutu ajideklare, amba wamina wawe. Risenda tavahamika madel dunia la komea. Bala ataru wasuldeja ngo paro mtu lewo, asubutu amambia mbamroa, nsoho nyesa. Tujwa mnambia amba kasi nsharmali dunia la leo. Ngo parata mtule wamba kabasi linra banswenra hata besi suva nafas walofu kira mba kasuva nafas arumatini atoja utuenda ni atoja usikomu hono aure mwenze lo mana wawu wasikira mba ari vwa puvari yangina nekatide puvari ya mwezi mungu abange wa Islam ini urongolo wamba sehari tafriq utwai wa utambua. Wautorenda mtu tishitu. Wautomtia mwoni mwa blokaji. Wautomenyelea maisha yae. Wautomuhenti izile. Ataulisha bandi ya watu leo. Walio watumba. Kwa snabezo wangi harumanolo. Atayalisha bandi ya watu leo. Wajiparao harumanamnamba. Kwa snabezo. Waikie kalima la mtu baba. Wallahi ngabo bandi ya watu washi. Eka umambia tongoza rolo. Yode ajali ya hona wai. Usinifubule rolo. Mtuna nibewe. Mtuna nilawe. Halafu mfikira mwantu alangwa uwanono. Fikira mbu watu walangwa haruma amani. Fikira haruma watu walangwa unormal. La. La. De uvi umanadam. Katovenza ya kana mnyahe. Wakenti vwamoja. Wafikiri vwamoja. Warandazi vwamoja. Ama ima heze tormatizmu ikamba de zaka. Ima de ajali mbiti ya bandi ya wanadam. Wajisanteo leo marol. Ama namjue marol ikamba de mlio. Amba suku. Mwezi mgu atumreda ni mashef deba. Naam. Leo mamaro libe. Msijisante watu waboli. Mana mnazi puvwari za shetwan. Beni sumambia namba wasuku mwezi mgu atumsikaoni. Awenge zinga ziro na mje. Wa amalu sehari. Unu mafikia na ufanyi wawo. Wendeva ufanyi wa inu ambao sehari. Yani utwai, ugangi, litafuriki ya utoka amanzo nto tambua. Ima utambue baina zaujaini. Ima utambue mtu na mshewahe. Mtu na mmewahe. Au libathi lbughdi. Au wende watie problem. Utie wengefu. Utie utukivu. Baina ya wawe. Na, baina ya mtuola na mshewa mtuola na mnue. Wangabi wangabi mlo haruma kuplu. Kamtu shinda masuporteana. Mtu merongua mashaka. Ya mtu babaye rongua maondo. Mawangavi. Mawangavi mlo haruma presyo. Mawangi mtu shinda masuporte haruma rolozanyo. Mwawangavi kambali wo kamshinda makenti mwoni matablorond. Mwafikiria imaisha wananyu ya leo na meso. Mwawangavi mtuona proje kome. Mwawangavi mtuona fikira wenda usoni. Mwawangavi. Avange owenza shonga wanu izu wafanyao. Mwaju wafanyao utuwa yunu. Haunilia. Ima litafriki baina zaujai. Ima watambue baina ya mtu na mshewae. Baina mtu na mmewae au libathi lbughdi au watambaze wengefu wallah ngabo wakati outwai unungu wasulio mwili wa manadamu manadamu wala mgutwe unguwa purrien upare majirani wasuhuyenga
Na huko warenda tongo, upara kila mtu ikambadi ya kamanzani wao, wahubuzushia pia, wala wako hadisi na wawe, wahubuzushia, wala ikambadi ya makorandazi, kwa tsa wahushuhudi, hata udojuse evansirende, tisiwalihiza, tamana na wao, tawarenda tongo mbovu, betongo zila pia zibuzu, namna ikao, hata wakatuamba subhanallah, ezi ni zilanda. Na ze kalite za uza nyingi, antafriki baina rajulu wa ummi, zo ujo uwasulidana jazi utambua baina we na mayaho. Zenezi hutia wengefu. We mtu wakweli wana nama yaho. Mwako hadisi. Mwakana mwafikiano. Wajafu wafanyo sehri tafrik. Hata hindi itambua baina huna mama. Atafriki baina rajulu obi. Yo ujo utambua baina wana baba ho. Atafriki baina rajulu waki. Yo ujo utambua dauna umananya. Atafriki baina rajulu wa sadiki. Yo ujo utambua no anzani. Atafriki baina rajulu wa shariki. Yo ujo utambua na bahanu wako ufanya hazi. Bali yo ujo utambua fitijara. We mtu wakawa biyashara. Wakuenda Dar es Salaam tulta. Wakuenda Dubai katha katha. Hujahungi ya haruma blokaji. Daka ndaka. Hufungiha. Usereha. Hate nawili ya utuenda Afriki kutuipara. Na we mtu ikuamba duwa kukopesha ntuzi mariki. Duka laho. Wandu wakoja kupana wawe. Wakoja wazimana wawe. Ama daka ndaka hufungiha. Na mneikama kusujua vahanu tausto ya hodi havi. Atafriq. Utsambua na yome ngoni ma amboreho. Wallah. Mawangavi wananyangu watu washe. Wananyangu watu baba. Makomersa. Mlona maduka. Mlona zantorprise. Mlo haruma difficulte. Hawakati kamba wawe ngosante. Uke biashara hongenrao. Amefaida kusuyona. Naam, waengu sante, uka ebiashara masha Allah, asuhuza. Be wallah, kashinda taoneba nefaida ingi ya havi. Vaniyona paratini. Na wangina, ika wakana klienteli nyingi. Wandu wako uwavenza, wako endoko panao, wazimanao. Basa basa hata mruso mambia salamu alaikum. Kwa tumuona zahabari, haukaya wenza shonga wanu. Waja wa shuku babo, etafsiritini, fitijara togeria. Ata haruma ila mbabia shara, watambua. Namna ikamba leo, ngotojua leo, leo nsubua. Amjoba mesu. Esikuwa vili ija, tisubua leo nsubua baada mesu. Ula mtu yaka ufanya nabia shara anlini, sebo mzio manapavi, nsufanya apre. Subhanallah, wala hawla wala kuwata illa billah. Awengi wananya watukufu. Atafriki baina rajuli wa zaujatihi. Bal hata yuwasuli daraja, amba ifanya yitambua baina ya mtu na mtu mshwai. Wahadha nauu, nekaliteinu ya utambua zenrolo, akhtaruha inungiyo khatari, wa aktharuha intishara. Na inu itambali ya hawingi, eapangeshi yungu ambo, ekaliteinu ya utambua zenrolo, iyongiyo nyingi arumwe sosiete leo. Wananya, tisurongo watongo zinu hautia faza harumu wa maumu yanu. Beni simfanya ni rapeli. Mana mwezi mungu warambia harumu wa Qur'ani, fadhakir namna hanizani. Fa inna dhikara, mana unahanizana, tamfao almu'minin, ngefaidisha umma. Mawangavi, harumu wa haini mwezu wararu, mwaka ula wa maorevanu henda Dubai. Mawangavi, mwaka ushinda mwela wabani, huenda Dar es Salaam, huenda ashini, huenda kada, mahavi. Mwawangavi ikamba hata mmasuidi daraja, zmali muna, beupuse, huenda mbeli, kaisi marshe. Mwawangavi, mwaka maamure, au maamurez, harumano lozanyu. Zamuzani haruma, ye relasyo yo, chini kamshinda majieleza. Mwawangavi. Mparao prepozisyo zanrolo. Watu baba mlimbali saoni. Na sovenza ni ufungie. Beru hozanyu kasukubali. Ata walaika mbade muasamao. Dekwa sija. Na vala wala wa mvenzaoni kamsuwa kubali. Mwawangavi. Mwandisa hazi. Nyumba. Mlona zmarike. Mlona materieli. Mnoka kada. Bemkenti tu. Vani hazila ifanyaje. Tij. Rina mtangar. Na shumar. Na zumar. Na piyar. Na kada. Bemati kamsuwa. Tij. Mwawangavi. Basi yode mana nuniso amba ye kalite ini, ini akhtar, inunzi ito. Wa aktharuha intishara. Na iyo ngio nyingi harumwe sosiete ya tulewo. Hauka wanadamu wengi, ngaruwa unao, nguwa ovrema haruma ye hawa iyo. Mawangavi mlio watumba. Valio watu baba wa mvenzaoni. Behainu wakatu wa mkurubiani, la hawla wala kuwata illa billah. Ngoso mwanamu hadisi lewo, okay. Narinkane mwana wakatu wandri hadisi, kusu mshuhudi. Mawangavi. Mwawangavi lewo, mwakana proje kolisal, zakana fikra, mwakofikira mba mtu wasuli mbali. Kamsu mba proje zila zishuku au ziheya.
Wananya nga mwendo raunise za alama zizo hutonge sao mwananyangu komersa mwananyangu ulo haru marolo mwananyangu ikamada ulio mwoni mwablokash total eka itoka ujipara mwoni maalama zini yavo tu usaidie mwanapavi na koshina mana tuambia mba wa muade yafuza bakide le shuara bie maza alhamdulillah mwamba mwuzi mwuna hubariki be tamu onvavo na vo unduza mba tamu wade mana vabangu ya ondu kwa sujua mba wade ya hada wajamaza inkilabu l'ahwali fajiatan min hubbin ila bughd manadamu ya luharuma etipunzito inu rekamu onimwe maisha nrolo uhayati blokashi basi yeto jwa ushanji boriski ekebi ya sharao yoto jwa ushuka wetinata sinyi ibloke haka wetinata manasinyi ekan rolo zoto jwa ubuza ya la mahaba wakawanze mtu wola ya ba uhanga we kontreri wekevu utukiwa kutawa mshuhudi kutawa mona usumona wangina usumona na sura yangina na ula mtu lola ikambaka uka ujibaze uka udo nambali vanu wahavi veza uje kada kada nekado mwoni mwe maesha zoto shanji we mtu wakana mafikira wakabaravo wakashinda welenga wakavrema mbuwa ubate kabisa kabisa ujajunda basa wafeble moralement physiquement c'est beau j'en ai marre je peux laisser je sais pas quoi en fait otu jupara ngoto rekwile badala ndela usoni yo e alama ya handra yambao sihari tafrik ekamrunge na masahiri ya utambua reka utambua nrolo reka utambua de imesha reka utambua isu haya hao na kada basi alama ya hara diyo zenongo zoto shanji buriski zo kazifanya tasini ya vili kathratu shukuku wekula washaka haini mwishu wishu weto doduto wanadamu valasuru wanadamu wasinienga vansuri mme wangu asimtrompe vansuri mshe wangu asinambatambo vansuri ka wekula wadutu we ulawa minifu kanao pia wa ulawa shiti hubaki harumaru wako dutu kasratu shukuku wingi wa dutu lazima nende shini vansi jenda shini be ashini ho vansi karisha bona ntere bwenende Dubai ba Dubai savidi haini wakati utaufanya mwana ntongo usimenya wao mwenyewe kasratu shukuku wokula washaka vajanrolo uhadisi tawe mtu baba siwize kweli bantu jivanie pia atisimwami ntongwa konambia rasa tisimwami savidi kusumwami na bala kweli ngwabio kusumwami afi kushinda wakana confiance hasibabu ikamba wenza shonga wanu tu waifanyao do essayer wa domine ze ankiliza tu shindeza kana namna ya avancer yo de mana ba etipe ala maya vili kasratu shukuku wingi wa dutu hata wewe uja ukahazini he ni sango sodute ma kolegi ha wale suri eliana ngalia valaja u vanu suri wala nsumwamini wami numeni vana shanji wala suri mwanzano wangu washaji wala kawaja shanji wano de haruma kila usijifanyi sa filmu yararu adamu timasu bil adhar we ujiparamba kushinda wa supporti mwanatongo titi na ungo tongi hasira mwanatongo titi na ungo topata na hondo la mtu wakana subra na wala mtu kamba kila za ujiria waka ukenti pose uranji basi ile raila kushira wa supporte mshio harungwa kada usingi hasira mshio harungwa kada usingi hasira yerongo njema mashaka yerongo mbovu avuri maliza nga wada wana makolegua kushinda supporte na chefu wao kushinda supporte na mazefu wao kushinda supporte na kada yani tanzimi asbabu lkhilafu wa inkanat haqira haini wakati volume na tabu mtiti wao mgrandise tongo watu iregle panda 30 minutes wao ngo iregle panda 30 jours ufurana mwana pavi be mwana pavi titi watu venza mregle même pas di a 30 minutes là tu le prends jusqu'au 30 jours ça veut dire tout le temps wo jwa taleo nga monao e maisha mazito parao ngo paro mtumshe maana msulu be haini wakati mana he tu sasa mi tongo wandenda zila tasdala izo des ivi des a 2020 ulewa peu afatini anifanya kaza 2021 vanda 2025 baba waviri mezi na mezi kaza la washtwani tafsiri wavu wa muade maana usijitambisha deiro kus avance kusina tongo stoka yao e ya sita kara ya tano karahiyatil mashur likulli amalin
E kamta wasul daraja mbange na masahiri ino ambao sehari tafriki. Ba yeso do tukiwa na kila ntongo. Utukuwa ni hazi. Kwandi sofanyi hazi haulemevu. Utaurudi hazi ni. Upare hazi ni huilishi. Upare yangina huende siku mbili taru huilishi. Upare ila huilishi. Upare hazi ni wambisi sifanya hazi. Wambisi lemewa. Bali hata ujo wasul daraja ndi hutia ndrani kutawalawa. Ujo wasuli daraje kama zaya kanti kabisa kabisa mwenu wa mwilu wao. Lera ila kutawa ishikia mtu, kutawa ona mtu, bakido ndrani ujibalilia. Ata uziswa mati kusenda tita hazi. Mtu nani mbehu kena hazi, tena mwafanya hazi. Ilaja na dea para hazi, na ula mtu waka usoma, haka nabezu wajafanya hazi, ya live zengu vuza baba, hena maya he, ya saidia fanya kada kada, bezila pia zijazi mshukia. Nekaharu manrolo karahia telmasuru. Basi ola yafanyiwa au tsoaye masairi yautukiwa likuli amalin haini amal yakumu bihi tarfu lakari. Haini ntongo miwaho fanyila kwa payo na navaluri. Wallahi vabandhi ya wantu mama walone masahiri yano mwilini. Basi mewahe nafanyi hata memuhu mvingi ya dahabu yoto kaba. Javu ikwamba vabandhi ya wantu baba. Ikamba madama nguwa harumwe maisha madilifu ya masahirianu. Memtiji mtu mshewahe amfanyati ni kasona mabala mshewahe asimvenza. Memtiji mtu mshe ajitia rahanitini afanyatini walaka rienwe makshopa. Pourquoi? Paske kasinda maana amuade. Yode maana baharu manolo wakate masahirianu ya shuka ezijirio tini, ezijirio doi kwamba wawe kutuji sante de wawe paske kila ntogoi kwamba partenero wazifanya kusuzona nyizuri. Ya saba, kalbu sura terrajuli fi aini za ujati. Subhanallah, inde nzito ilio harume sosieti ya tuleo. Wananja na musu wa mihi, tika na kuplu na kuyusive. Mwaja la tuwa tahaswamaha, tuwambia mba sukunu, sorungos tuwarianu. Pindika mba tamfumbuwa nizina, mana ito jwe kila mba vabandhi ya wantu walo la meme histoire ke e. Na kwa yusuive paske, weni akan demande edi amba wae asijwa na mmewahe. Na wae asanta mba mmewahe asimvenza. De uvenza na iyo deka wambali, bishakufuwa walio karibu rieno makshopa. Haini mtu asijinerve askada. Basi mengoni mwaze diagnostiki nazipara etepinu ntoyirongo wa basa tiipara. Sukuti mwambia bweni neka wano mewa huo umona jeje. Ambaba natini tamba itojwe kila amba neka wano mewa usumona maasirisa sumona amba wae madza aduha wae kasimurde ya kaa asu hutukia usona vrema shitu kwamba vrema kusuiwaza. Anambamba ustade dena mnandiyo namba natini tamba mana haruma seharit atafriq wakati kama dem twalo na masahiri mwilini basi hiyo ni swamba kalbu surati rajul masahiri yale ndio ya buzu ya sura ya mtu baba fi aini zaujati haruma ya macho ya mshewahe mshewahe ni ka amun wa yutukiwa na wai wa kalbu surati rajul almar'a yardi ya buzu ya sura ya mtu mshe fi aini zaujiha e kamme wai amun ya tukiwe na wai savedir ristukiana pendika mba karsujwa mbana tini runutukia nao. No ushahidi neka rambali rito baka haruma teksto, romantiki, tume mank, sheri, nsani jezangu, vani, lishuku, oh, fomti vakansi, ensemble, je sais pas quoi. Hey, me wakati kamba di waja, mashaka, maondo, uzimanti nakoja, les tombe, wakala wani presye, wamila ja, uja. Sa ve diri uodo uwadi kamba di ulio. Yo nisi wamba kalbo soro terrajuli. E masahiri anunga budzao. Ye sura ya mtu baba haruma ouso wa mshewa mshewa ya mwoni na sura yangina bali ngebuzao ye sura ya mtu mshe mbeli za mmewahe na mnaikamba kasimona farajulu ya razaujatu fi mandhari nkabih ye mtu baba kila lera zoi matangala mshewahe asimona na sura yangina ya risao wa inkanat min ajmali nisa memu bale mtu mshewa la mengoni mwantu wa shikao masha Allah wazuri beka shinde sura ilaka isivenuha haruma ya mato ya mmewahe walhakika nezikwelu harumwe tipu inu anna shaitan. Inu shaitani ambao khadimu sehari. Almuakili biserikao de ya ruma ne misyo inu. Huwa ladhi ya tasawwaru. Wado wenruhangia harumaye sura. Wajia ya houso wahe bisura tinkabiha. Hende haibuzu hairende sura ya mbovu. Wal amara atara thalik.
hata mtu mama wakati yojua angala mshewahe ama angala ustaz Musa aduha anandevu asirisa sura la miakuni sura kumumanga sura ya ndrimu han tukie wamisi simbe kasubuta rongoa veli mafatima kasubuta rongoa bi asunona mtu mboli asunona mrisifu asunona kada jana kana una nizube iyo ni namna watu wakayao. Yakulu al-Hafidh ibn Kathir rahimahullah ibn Kathir arongoa amba yusabibu tafuriki emasahiri anunga sababishao mtambuo baina zaujaini baina ya mtu baba na mtu mama namnaje minsu imanzar hawenda ya shukize sura ya mbovu au khuluk au yende ya saribie moja haruma wao haruma tabia wallah tikana mtu na kaumzihira yakana tabia za uchafi ikakaja kautungua hakana tabia za uchafi maana vwa mtu afanya uzina vwa mtu angamia mwini mwazina waika kufanya zina maana mtu afanya zina mtu arenga mtu mama de waye kakofanya zina akaangamia savediri badika mona. Ça veut dire que plaisir yae de uyo tu. Wallahi, sukwa nambia mba ustadi, na tovenza nzebe sisi shindra. Na vala mingoni mwa, yeze asrari za seharu tafrik, yo ujwa usababisha, mtu yende haruma tuabi yambovu, na ikashinda jikontroli. Ça veut dire masahili yale yaka ya msababisha, hende hangi haruma tuabi yambovu, ima tuabia za uzingi, ima tuabia za mvinyo, ima tuabia za tuabia njito, zitotonge sao, mshe wahe ya tukiwe, au mme wahe ya tukiwe. Mana, e asuli ya sehari tafrik, do henda ni bathi, do utambaza, tongo ikamba, itotukia ye parteneru wao, kelke suwa, haini tongo. Itojo hutia haruma ulevi kamba kwa kanao, hutia haruma tuabia mbovu, haushenzi, hantongo nyingi, madeni, katha, ujipare ngawe akro, ngawe ofon, haruma tuabia ikamba kwa kozi sante na wizo. Wa Islam, yode mani narungwamba ini min akhtari anwa, mengo ni mazi kalite nzito, haruma zi kalite nzito rizipare sao. Muhammad Mutawali Sha'arawi, mengo ni mawaze wabole wa Egypti, au nisamba yatashakalu shaitwani. Shaitwani ya ujibuta. Minal jini, harumema jina ni ya ujikausa ala shakli nkabi. Ya ujikausa sura ya mbovu ala wajhi mraa. Harume sura ya mtu mama. Fa idha nazara ilaiha zaujua. Hata iparamba ikame wae amangalia. La yatiku nazar ya tukiwe na wae. Tuwasha kentivano tunel koko lini. Jana kamuna koko. Be madama ushetwanu numaza ushuku. Lera ila mshu harende hakoko. Asirisa. Memu harenge eke chopu pia ya kabangani. Aitia miyomo nujua wajivaha pia. De mana mwona wajama za wamu urongo tolitan. Amba ni kamisa mangalie. Jana wa maya tu na wababa tu. Kwa koti ya zbote ikamba derizitia uleo. Kabati mtu lewala onda nipindikamba kati ya deo na parfeza nkali nkali. Atanikale uwa haruma barji usire manabuhu. Yede manamuna wamba kila mtu asire manabuhu oleo. Mana kalte kalte za marashi. Jana wamaya tunababa tukwa kanazo. Na wawo alhamdulillahi sura zao zika nzuri. Leo. Nguparo mtu mama. Ati ya fonte. Da inyambua upensuir. De visage. Arenge kechopu avahe miomo. Arenge charbon atrase. Vale de uso tu. Bevanu hunuja uvanuaru nuari. Mihono hunu ya, ani inu ya kalite yangina, unu ya kalite yangina. Be tu justi chakfuwa umangalia utujuru usona mba la hawla wala kuwa. Me pourquoi? Parce que jana wa maya tunababa tu, wakana urahatifu wa umo, roho zao zika nyizuri. Na vanuma nanya neka utahuka nesura nyizuri, lazimu roho yae irahare, nyo itotongesa uso waho vage. Be jame. Tia gona. Renga kechopu tie. Bayi ngwa hondo hurengeze kokomboroza kanu pia uzitahani haruma mule nexi udoba ha. Jawanu warenge majwa yanku haba hawa vahao. Ata tsaibu avo mdoto uona ata mwana wanku hu haruma shopi. Azire ngwa pia zendezi tulo haruma maboka lwa nguwa tungo ujitu no mwili. Be jame usibaki de wawe. Tujuru le nwari usibaki de kamera ya kwezi. Zabari madama umo waho kausi mrahatifu kawarahara sura yao kaisojua rahara ala kuli hal kweli utiabote hiyo be atene kaurongoziwa usizimba tu salamu alaikum alaikum salam paske madzaro yao kaisi nzuri madzaro yao ya kadha wanyufikira mbawasi magau wasikamba de kila mtu artesanzanu wasutseha tu
Uleti uga huu. Vala kauni samba, vala rmenya zankili. La, ile autamba mtu atifena hamu, mtu atifena huzuni, mtu atifena hamata afu, leongo parobangu ya wanadamu, tia chake, tia pentwiri, tia kokombro, tia pia, usfana na kamera ya nuari ile ya kwezi. Naam, le kamera nuari, restera tujuru kamera nuari. Madama umo waho kawarahara, madama umo waho kausumweu, jamais vizaji yao keso kanjeo. Yode mana imamu Muhammad Mutawalli Sharawi yarambiamba yatashakkalu shaitan emnakhara mwamazetu anonungu jibuzo ala shaklin kabih harumasuro ya mbovu fa idha nazara ilaiha base kamme wahi amangalia la yatuiku nazar wahi kashindi ya resista amangala marambili mana stukiwa na wahi wama almania natinidi itozi yao shetwani atendre ata aji buza kalte hiyo na wayo muhimuae do utia tabu. Do utia tabu harumanro lo ile. Yode mana wa Islamu. Nehika alamazo. Uname ngonu maza alamazo. Baba, mama, blokaji ulona yo. Tabu zanrolo ulona yo. Utumba ulona yo. Izo problem. Leo vabandia wantu mama. Hata walihizi wao. Ehe wala kasungi wa arriva la situngua. Na wallahi kamtujua ntungu wa zenshiyo. Dembani katovenza karumanrolo. Dembani ya mtu mama katovenza karumanrolo. Pi yao watu alu watumba watovenza wafungiwe. Kabati mtu watovenza wa kiharuma utumba. Ima yetoromatizmu ya waviria kwa shinda leo wajilibere. Ima leo wajarumana kama. Manata leo ngabo baadhi ya watu baba. Lera walisha mtu mshe wa urudondo wa mfanya masahiri wa mlishi na shiza. Na mnambi ya mbami mnafiki. Leo gari kiao bandi ya watu baba wangu asubuto wa zurongo wa amba mtuenda kila vaenda be kutofungiwa tena mwana nampara na wadio jabu kamba ngaba hata nuhusi za watu mama hata gabu nuhusi za watu mama wasubuto leo waambie subhanallah waambiao o watu baba ewa ula wadagonvani basi endra linda usikuto para ondo ole yangina linda usikuto lolo ao kutolola tse mwana wampara la kwerivani de wata utofao wala kweli mwenye ndre afungia hula are mepompiza uko atari yenu maksopa ata uwengo uhumu mana tini mana atie shali alawa ama mwezi mgu amba wala tahsabanna allaha ghafila na amma ya amalu dhalimu msifikiri mwezi mgu kasimonani msikiri mwezi mgu asimriani msikiri banu mwezi mgu kasuona hizo ikamade mzamao mzifanao iyo namna na bandu ya wantu ikamadu wazensholio iyo de mana wa Islam ehe nge kazi jire namna iyo ngabu wakati jao zitanganyo na inu yambao sehurul mahabba wafanyi hao ntongo ye moja harumenrolo haka victim tafsiri doi kwa matini wakati utuwa inungo fanyi wao ijai undi hauka umoja haruma mtu baba mtu mama nge victim wa umyao tafsiri tini ni kwamba waileo kasona mbovu za miwa wallahi ngo parobandi ya watu baba wajisiwa madzi na maudiza na watu ashe wao hata warendi ha makapulu et je peux dire trois fois makapulu hamade ze tele za kwezi weremetele komando ngepatao huizimi izimia huilagulia ilagua wallahi ngabu watu baba warendi wa makapulu na watu ashe wao harmal dunia la lelo. Haini ntongo mtu msha mwambia? Tikia. Ewa. Samina tana. Mtenda. Oke. Okay. Yodi hazwa loniu. Sawa nema bife. Kwa sanga la fami. Kwa sanga la wamayao. Kwa tawa jwe mwanzani. Kwa senda marengweni. Kwa senda hatavahani. Ana. Hey. Memu asenda majilisi ni mpaka warenge orduro na mwenye. Na bweni. Vantila likuwa majilisi. No. Bomshambu. Zabari, hakabalange suiri, mazenda mdisimazi. Jabo hii kwamba atangabo bandi ya wantu baba, la memshozi wantu ashe wao waloma victim. Bofu, ekavu alama njoshi da njijue, ngavo zi alama. Ngasina alama tsanu. Neka ujipara na wizo rumwe kupulu yao, abu wa problem. Ehara, ashagafata wal mahabbata zaidatain deka uji para ukanga we amure atashilia ze limiti amure ashilia limiti da hivi mtu alio amure ashilia limiti baingwa mtu ala urende nai kusuzuona vawakati waudo warendwa na hii be waudo ndo utahaswa maha nga mjwa mangabu antwashe lwe mwopardo kwa iji
Mjwamba vantu baba, le mot pardon kwa iji. Swamahani yo kwa iji tata. He, ambasubutambe samahani, jamais, jamais du tout. Endra fuzi fumbio za he, de ardajaji, anvers ce débat. Wao do adasimu jomu sa yiswama. Naam, yodi ambao ashagafa, walmahabba, azaidataini. Wehenda hata uwasuli daraja, hufwe matso. Tafsiri ngo toa ime waho au mshe waho toa atan amia toa ikao kutui kontrole da wala narongo mwando namba wantu baba makapulu javo ikwamba wantu mama makapulu utu watungwa ure namba iza makapulu haini ntongo ya ambiwa ewa ngojo ili washeshi amba leongo paro mtume ngemuoni mandrolo amsere bweni, bweni kasi mwangalia mayahe, kasi mwangalia babahe, kasi mwangalia manzani, kasi la wada gonvala, de mwenye ngujojua lawe na mnavenza na tamani, ngujojua upashe komu ilve, ngujojua ndra hadisi na babahe, ngujojua hadisi na mayahe, de bweni atendre. Mide mtu baba, okay, shidako, wede mtu baba, de usilamu unu, inti prison, kaya rongo amba wongo jojua uparana nel dunia, de wamina ntuko prison. Jabo ikwamba leongo parola e contraire bambia wantu baba wao wala mtu mshe leongo haruma de pont de départ leongo haruma sorti famu leongo la loplage leo baka ufanya banu rikafanya vulela lohazini baraba haba jamaa vulo hazini ngote kya bangara ndo haruma vulelo hazini tifurwa na wanu vulelo hazini la mtu mshe walishamyo ndani uende haruma vule na makolegi wantu baba natuma yenge wangu nambire na le vule makaenda mafanye makolegi wantu baba na wantu mama. Mwende mdile vule mshukuna bahari ni muona ishingo. Eza nunga tini na mlisha unafiki na uzandiki. Uwa usilamu de uviru urumia. There is wrong way. You are the modi. Ehe. E resulta da ini. E resulta utumba mwingi. E resulta talaka nyingi. E resulta kavu wa minifu zenrolo ziti ha. Wingini walo haruma zenrolo sawa na magari ya lo garaji. Wallahi lazim. Zenrolo zilo leo gizo sawa na magari ya lo garaji. Hey nusu kungoza changi PSC. Bayede namna zero lo zatu zilio. Hey nusu kungoza changi PSC. Vanuvo na changi lo ambeselo do lito pata o. Uchange bata wili. Igeljo pata. Filitri. De namna rilio. Nga sawana magari ya bombo ya lo garage. Zabari. Hauka e realite kartara ikomea. Halafune kale ovo wa mtu. Avole ovo rambo sitongo zinu vanle o. Nga wadwa jonli hiza. Bakula mambo. Walanda wala wantu. Wala wantu. Woto chisotiba nangwa fumbulu wao. Valanda wao. Yeza jirini, ngekohe namna iyo. Dokaya, atoatulu moya. Wauji hundokaya, ngoto hata fil khairi wa shari. Reka njema, reka mbovu ngoto toi. Yangi ina Adamu sobrana. Sibira yoti yaho. Ngojo jwa urenruwa nai, bewa ulo utola ondo atahe msoma. Ngojo tezwa shere, bewa ulo utola ondo atahe msoma. Ngojo menasewa, bewa ulo utola ondo. Beola, na mangalieze nrolo za leo, ngasi nrolo za ma autoritaire. Leo nguwa ma autoritari. Ima bweni hadomine mwenye. Ima mwenye hadomine bweni. Beze nrolo mparao. Wanruwa eseye wake ala egalite. Waelewane wa hadisi wa moja. Wallahi se komplika msumuma. Yo sawa ne magari. Yalo harumwe garaji za kavani. Ne garaji za kungu iho pia. Zabari, parce que au lieu ya kwamba mtu akenti wa hadisi wa mettait tout le chose en tableau, c'est vrai, ngasa haruma problème, c'est vrai kada, mais kaz na régler sans que waskara kenti la hadisi, non, c'est pas comme ça. Mais de par en balé o, imma ne kabwe ni tile a coloniser, imma mwenye de a coloniser. Mtu jwa mnamba mbawi mnafiki. Wa tu baba wangavi leo hata carte bleue zani comme ce jwa couleur. Watu baba wangavi, lewo hata ntwachomi kwa tuparo mambiani, amba vanunsi ulakada, vanikada. Javoi kwamba watu mama wangavi lewo hata zimalizanyu, dezarengwa na watu baba, wazurumi yao na mnawavenza na watamani, na wangawi yao, kusumva maya hoshitu, kusumva baba hoshitu, kustoa swadaka, kusaidia maislamu, kusuwa hamkiri, kusuwa yekia maya ho, benga wevala, wawende hazini, mtu baba jaringada bwani, mawangavi mlukalte iyo. Harafule wo ngaru wasulere jokaya ngekao hindi Adamu sobra anha kabati mtu asubiri yao ngondo mme waha ungile hasira hahumenase na bala fanya nai biwa udo mtu asoma mme wangu nusuta msoma ha mme wangu nuswamikia mme wangu tselo amba vala wame narendrana afalini lila havi yagina atala hufu shadidi liru iyati ya
ngabo bandi ya wantu kwa mbale wo wo wa solidaraja amba mem tijivu waja khairide hivi kaya paro kubaliwa mem tijivu vingi dahabu wananya kabati ndolo mbovu duniani mori de mtum sheika amba mem tijivu mvingi atini wa ujita manatini wa ivinga makalima mararu kayati monima ndolo za leo le mot merci kaivo merci haruma ndolo za leo non non yo kaivo le mot pardon yo kaivo leo tumshamba wa samahani he buri hatu damide tumsa sama na nlindo siku tumsa sama bomzepu mfana na kamera tafadhali ah hariwa mimi namta samaha ah mwe bavo ewe ewe hauleo amba mme wako au mshoare ndre njema ujo mwambia amba msho wangu marhaba mengi tongo irenda ila marhaba mengi marhaba ndapo yafanya halafu leo wewe mekenu subara na musomi ba zembo vude tsesao e hatari ya leo wa wiki ya mtu wasimana wa mirangu anfuya kwa paro nfanya tamazi nyumba yo wada nambani kabwa zitia hizo mbanda zununua kame waitia yomba ndia inunua. Saki waivinga yomba ndia inunua. Gari lo wavinga lomba ndia inunua. No, be, serious. Wallahi lazina muswami be. Zinza mangavu swafikia. Kaparo nifanya rie. Waparo nifanya mazitini. Mazi yangu de salva lobe. Mazi yangu de dhabu waitia. Mazi yangu de skaba wazvamba. Mazi yangu de nyumba wilalao. Mazi yangu. Davo na ulisha ulo tranquille leo. Hei wanyawe. Alafu wakati leo ata uitonge sabandi antu warungwa babon bora mtu wake mtumba. Zabari, mana jana tabu za kamalago ni zako zama. Leo kasi zama. Rezo sosio avavu. Ngu para mda selamu alekim. Wamina kwa javanu. Njenu mambi hadisi ya nipara. Tabu ili rado ngu kanto rengazele so vishia. Nambi hadisi ya nipara. Namtu bebahi rao abudu. Vala nyufiki kweli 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 kala. Haba vala mana antu wa simtini yani. Commentaire en bavala kolo wanyidekina. Wanyidekina moni mwe magawu. Et je peux lui dire wanyidekina. Alhamdulillah. Mais moni mwe magawu. Harafungu jupara yabendizo. Anfungia. Kanva mahari. Na aminu ambia. Kusona amba yu haibu amba mtu mama. Wafungu amba kwa volo wa mahari. Ata mtu mme. Yala wadago nenda zaika uva mahari. Kusona amba wonu husi demana. Mjamaza kusona amba wosi jiliza. Wajamaza. Kamnambia wajama zangu. Halafu itonge samba leo harumando lozatu. Kila mtu anankili rahana mnyai. Wamurungu wakati mwingi. Amba tabu za ndolo zatu. Haini mtu anankili. Lazimu waka umoja kani ankili na moja wake gau. Wami harumando yangu. Wamu kubali ya mafatima mba wede mwenza ankili wami nike gau. Hato siku nto venzao rumane nto heze ankili nike mwurde wae. Suku nto venzao nila weda goni. Yavo nto heze ankili nike mwurde wae. De madama ntando langu ibakibe. Lazimu nekasu mwono amba aheza leji. Lazimu nshukize. Yo de namna ya ankili. Bene ka heza ba uheza. Bala madamu nini ya wanyu wa ili mwendezanyu. Basika mlishi kila mtu endazahe msitambishane. Besi mpaka mja mlihizane. Mtezane shere. Mwende hata mwende haru mwerezo sosio. Halafu eni mnungu tarenge mna telefoni. Tabu esaudungo uvi. Vaka mvishao mfanye. Assalamu alaikum. Ya inu salamu. Yidunga nao na naza. Na tobi ya mbovu. Vansi ujue fasira. Salamu. Mwezi mungu narive sitara yahe. Mwezi mungu narive sitara yahe. Be hakika. Kesi nyangu asuilan abadan. Wawe jana le ramakovenza na karaka. Manatini kwa mtia mme wawo Facebook jana bu makabwa moja. Mana tinu siku ya kuhangalia kwa jawa zurungu wa Facebook. Bele uvo mwamana basi kusinata mwana njema moja wa usifu. Sabe di rende hamori zinyama. Mana shinyama deka paro na hana njema arenro. Jana bweni ukahavi. Uja upara mtu baba. Au tuwa masaharu shenu wakaoho. Au chukiza mjini. Ata wantu wa ilu wa raru andiso ujwa mbavala uparo wa umanadamu. Leo riziki jaikomu. Haka mwele wana mwala wana vole vole. Dedo yuko mba mwasulidara jamba leo. E makadu wabwele nguwa urezo sosio. Haini mbule unguru udefande. Zetobia zandolo zilio bwabu wabu wabu wabu. Bumhama. Zinu some havi. Tafadhali. Rabu liye mafundu wa hukumuzi nrolo. Beleo hata wanadamu wajinome pia makadu wanrolo.
na valene kamba porte solution harmaye de bawaitia yo solution tini katina solution yo de mana wa islam rakonisa mbe ajalilio ni kwamba wakati ngejiro namna hiyo ikasibab ama mwananya ni kama ni madarasa in ujipara moni avu wa mwade wa mwade izabaki do para zero na wasu wangina risurungu wamba kavati shuwara ritovukao moni mwa duniani ni kakararegia moni mwa Qur'an wanunazilu mina al-Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatun lilmu'minina ngari shukizao ola wana ne Qur'ani malalao Mwenyezi Mungu de arongwa ngari shukizao dalao e malalao tideze badrizi somao leo monao haini ajua wa asubuhi badri badri ngavo mtanu sahadisi zuza kautaso badri tumama mikaji badri na izo kweli tusumama nini tambo wallahi wa mikaji badri wallahi lazim wa mustad Musa wa mikaji badri tahata maana wa mirabuti sijamba ila shio yatini ila ina maana tini tinde jiri wa wami ustad Musa taparo taha nazijua wala tito taha nazijua na abunga bwanadamu le wo ekavu mula badri wo kama bala nchela na mreme badri vanamba yobali wondo waitire halafu longa bobandi ya watu wajenta mbayo dele dala ukula hao fanya shijabu sha badri halafu ya radiyallahu anhu nyinyi radiyallahu anhu nyinyi radiyallahu anhu mende mlindi nyinyi radiyallahu anhu wake bala mulaku mzimu nisime au zime atini wasu somati noko somata to bala nyinyi radiyallahu anhu tororororo radiyallahu anhu wana mulaku mzimu halafu tabu wakati wa rengo shononde mtujwa bala zedu dungo somana muswami hi mazarifu tarongo ambazo za ntambo Allahu alam wa mitisizijua de ataje onde le wankila mka isukubali indu watini mtu arenga usembea haringa mlangu mwezi mungu nikatongo arongo la inu wallahi lazim nikaizo kweli mlangu mwezi mungu sharisha Qur'ani epwa minja some dua hiyo devu nambie mtu wangi hasira wakuta some tamba mama wa mikaji badri badri mikaji badri tafadhali kila fundina bakina wa mitasoma badri nga vwa rengao irasi. Garizo nao leo hata harme. He nu somo badiri mtu na Facebook wa baha. Hainu mdu somo badiri. Hatu anruwa siyasa. Ngozo kia mnungu anzo avotiwa. Hari ngu somo badiri. Wanu warende. Nguta hake depita somo badiri. Nguta hake konseya somo badiri. Yewe. Kambe uha. Taiba voze badiri za jaza. Toku toku ni toku toku ni hata kavata zikiri. Ama wame Ustad Musa. Tarongu amba badiri ntambo. Mwa jendani peblie na tuko tazurungu wa no. Wami Ustad Musa jusko la tisiele wa badri wala tisina bezo ni yelewi. Tafsiri ya babu recherche na sifanya pia harumama na shola tiparamba elema zina ya maswahaba wafamu ni mwankondro ya badri. Ankilangu isinambi amba ika ujajeje amba mazina maswahaba yao ya jayarengwa lewo ya renwa sembe ya katwa uwantu. Wana badura bewuha wana badura wa hure merangu hale wa uisoma urabuzi wanyu msoma uzi badiri mna maisha tini na mangale maisha yanyu wanyi vrema ma specialist wa badiri managa vrema ma specialist ikaw vrema ze attestation yani ze diplomu zao za ze formaso zao za badiri paske wana wataba iti alibani jokiri wabulu wa santri ya badiri wanurado soma wamine kawa funda soma sawa badiri wamine sonda na soma nyelewe meju skola sincerema je pa confiance a sarunga bayon tambo wamika amini shtuyo kwa tisiyo nana afet nekamra somo ishiyo sinashiwa badiri hangu mraja shanga nekauja biblioteki hangu ntovasha badiri wami sinashiwa badiri beti somo toko zilomo nivavora hata elewa mana watu wako nele za wasinambia arriva langarita wasalio na mazina yao batikarita wasali na mwezi mgu mpaka de mtu wafaruma nkondro ya badiri karta wasali na mtume Muhammad mpaka de Salman al-Farisi radhiyallahu anhu mdebi al-Harjizi radhiyallahu anhu Salim al-Hazraji radhiyallahu anhu Madip al-Hazraji radhiyallahu anhu Fundi Hassan al-Kwambani al-Hazraji radhiyallahu anhu njamba zontambo be wami sincerema je sais pas avec akila mkaisukubali namjua amba bwe mazari fangi hasira basa na haramu ngwa mbo antamanongo seriously alafu lewo
Mja vantu wajakanti wamezivanti katika haruma vanu arikarina ujua randi soda mana vantu wavu wo sharifu lazima atidu wali sabazi zontrambo swafi za kusudi bazi dekati sinanza wawo mtukufu natini mansharra fanafsahu fahu wa sharifu ya mtu wajitukuza uwo mtukufu harikarina ujua remu ono watu paka lazima atie ule sharifu ule nekawa utende uti yabo ibeuha iyo de mwana papa amba je suis désolé mazarifu Besti so paro katengweni na wawe nisikianenza titso nwe maji mpaka sharifa tenda nwe maji hata vantui kwamba onda warenge e maji sharifa hosi za mono ilaha illallah wa rasulullah ari wala wana wa pare karama kambeu mraja na mikrobu afa mbesha kare yande maji ashehu na musami mwana mama dipe bana amjamba Sina mnyangu madipe uwo yojua badri, bia mjua mba ideolojia iketi harumu ya huantu wawo. Mane ti sharifu. Zonjua wa madipe uwo mwana nyangu eti sharifu. Madipe ti sharifu tahata. Walange mbali nukata. Halafuwe katuarde ini. Harima zarifu wala de fami ya mtume. Hei, valari jiliza. Komasa swamba ukuwa na barola fami ya mtume. Osu fami ya mtume mwa? Ariti zola mao, uzola mao reda una unu. Ari unu fami ya mtume, wasu fami ya mtume. Mtume wajajeje maore. Mtume ajajeje komoro hata ujo unambia mbari wele familia mtume bewa miti familia mtume wajama zangu sincèrement tisara wamiti sijua tongozo de nisprovide mana mama wakangi hasira sofu na mama wamikaji badri wallahi yo marataru wami ustadh Musa wamikaji badri mana jelu nusa badri la tinita shinda na hambia faida badri tinita shindu na hambia konsekasi za badri tishindu uhambia basa wima na tinita some badri Ina maana tine rena some mtu badri nabo alafu hatwari ari wokya mramba heba nunga randora butu badri rakara isoma ya wana raibutu kambeuha ambari msena masome badri mbutu mwabeuha mama mtasa eromrumie zakaza kifubabo mwaribeuha na unafiki unu bena musomi mana kakaru mwesuje beyo de realite yavon suporofite ni kateshawiri watu watunzao meso mrasifara nabia usadhi musa vana kwa tani fanya shijabu ya badri yu mikaji par kontro mwanama madipe ujwa badri taparo hunda hikma basi mkini samdi dimashinu nchomprofite ni mpare sante ni tuwa fini elewe ya nieleze badri banane kamso mote elewa minto regava njensu rongo we ambabale kweli badri zile kweli ule hadisi Eka madipa na mama we ahali jamali laili. Hawi. Destina ukubali. Madipe razalavu wa moja. Ujo nambari wade famia mtume. Mami tifama mtume. Enraoho. Oh. Wasi pia si famia mtume Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallama. Karna ujo anoka na baraka. Ikeri hensi wantu. Inde famia mtume. Inde ahali jamali laili. Inde ahali jamali nahari. Nani ke jamali nahari. Chapiasi si ufami ya mtume Muhammad na mwezi mungu ujo jailia rike jirani wa mtume. Wa isilamu hauregi harume suje. Nikauna za alama. Ikamba de razifumbu wabani ilazimu ujitahe. Na esolisyo moja wanunazilu mina al-Qur'ani mahuwa shifa. Ngarishukizao mwenimu al-Qur'ani haini dalao. Kavati wade ulu harume duniaini. Kavu problem ilu harume duniaini. Ikao keti na solution harumu ya Qur'an. Haini tabuzlio piazo ngizo na solution harumu ya Qur'an. Haini wadika mbade mwezi mgu awumba ma nazala Allahu daan. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arami yamba karashuki za maradi illa wa anzala alayhi dawa. Pirika mba mwoni mwa maradi zile rishuki za ldala. Lalao ya lazimu watu walirumi. Haini maradi. Ikamba dera ya shukiza be wallahi la azim wasiri shukiza na ile dalao ezarbakia waskar samini maana leo ni kausomia mtu Qur'ani kwa mwambie ameenda tinze nyombe waika samina baba lao mfanyia dalao nikako mwambie ameenda fanye kabohaja utinze mbuzi rije 17 kila mtu lazima mlive 200 euro hapo kasamina baba ile dalao hiyo namna wanadamu wafanywa lavas de cerveau walio leo Na mtume alayhi salatu wa salam. Arambia ma man lam yashfi bil Qur'an. Ye mtikamba kavona. Kazihiriha. Kapara unonoahe. Mwonimu ya Qur'ani. Fala shifa alahu. Ye mtu uo ngembali na uvona. Ye mtu uo katovona. Mana haini dalao jizuri. Ngilo mwonimu ya Qur'ani. Ye mtu lu haruma tabu za biashara. Yeso lisungyo haruma ya Qur'ani. Ye mtu kamba komersa heka isenda. Shuarangi lu haruma ya Qur'ani. Ye mtu lu haruma blokaji ya maisha. Shuarangi lu haruma ya Qur'ani. Haini tabu zili yungizu haruma ya Qur'ani. K
kia sorongo lo kaboe kaujau usomwe Qur'ani zeta bustola wapi hata wasiri msome onirana tabu be wasi ediferatu na wanyu wasu jwamba stabuzini zila wana na mguanyi upazo roho tilemewa rangu dosi kukada wabitikaza dukalini kali senda tile maroho yangu van kada na wasile rahundan amri bo kadara Allahu mashafala zila hamwezi mgu zijiri onela karna ujua rishiriki Allah subhanahu wa ta'ala yode mana wajamazangu roni saza alamazo roni sa izuri simea Mungu insha Allah meso ya huwa insha Allah riregevan rijeri oniseze solution na kabla oniseze solution rito onisa karakteri mbili tena zilio mpe komplike na da inu yamba o sihorul marad da inu utwa yufanyu wao utemtu maradi na inu yamba o sihari tanzif dezetabu ziparao bandi ya wanayetu antuashe wachukizao damu hata kaisizia hata itongesao wakati ngwaregeo laptalio tilwa damu wakati kwa sparamana izo dorotozoni sao meso ngebada avori joro nise solisio hema na pavi kama deramwelewa wananya watukufu domea mwezi mungu amba regea salama salmina mwonimu wa darasa zatu nasiri sumia mwezi mungu arive taufiki rishinderi tekeleze na umabiani ya Allahu kama laada kila samdi dimash merukuredi ritoka na wani harumwe santra mirena kwamba ni reporte manasutie watu hema na pavi ritoshindao kararungu amba ritoshinda rivonese umma deri soporte manasutie watu hata mpaka devavu marhaba mwananya Omar ikamba duwa korealize emisio inu marhaba wanyuma kordunga harumaze komini 17 za shimaore wanyumlio Faransa nane masua Komoro nana Dubai wami na wanyo ritoonana meso kamwavenze lera de uyo uyo plateau de uyo uyo ama sujitu kayangina wajazakumullahu khaira jaza wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.